Ebwana, hii hapa ni e-news ya Triple P TV. Kama kawis behind the MIC ni Mr. WJ. Ebwana, waga nahakikisha kwamba michongo yote ya burudani na maanisha entertainment unaipokea namna ambavyo inatakikana kupitia hapa YouTube channel yetu. Sio kama umesubscribe bwana, big up sana, lakini kama wewe ni mgeni ndio unanicheck au unanijoin kwa mara ya kwanza kabisa, hakikisha kwamba una subscribe. Hiyo hapo itakupa kazi rahisi sana. Mimi nikiachia bwana taarifa yote, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuzipokea. Leo kupitia e-news bana, nataka utulie kwa sababu nataka kuzungumzia dada flani hivi mrembo kabisa ambaye ana sauti nzuri, afu pia shape, yani ana kila kitu fresh, sio? Anaitwa Tanasha Donna. Sasa nataka ujue historia yake kwa ufupi. Tunajua kuna watu kibao ambao wanamfollow tu kupitia Instagram account yake, lakini hawajawahi kufahamu vitu vingi pia ambao vinafanikisha Tanasha anakuwa Tanasha. Sasa leo kaa kwa kutulia, nataka nikupe historia yake kwa ufupi sana. Sio, jina lake halisi by the way ni Tanasha Donna Okech. Usishangae mbona Okech inapatikana hapo mwisho, hapana, nitakuwa nahakikisha kwamba unaelewa zaidi. Sio, mtoto fulani hivi mrembo, hebu sikiliza hii hapa. Sasa unajua babake ni Muitaliano, babake ni raia wa Italia, alafu mamake anatokea hapa Kenya. Kwa hiyo ukimwona huyu dada vizuri, au urembo wake ulivokaa, sijui shape na nini, kala kidogo amechanganya hapo, ujue Italia alafu na Kenya, ndio maana unaona mtoto anakuwa complete hivyo. Sio, babake namna ambavyo nimekwambia ni Muitaliano, lakini hakukaa na babake sana, ni aliishi na mamake, na ndio maana hata unakuta kwamba majina yake bwana kidogo kama zinakaza Kenya hivi. Sio Okech bwana, tunajua tena hiyo ni jina ambalo linapatikana hapa kwetu plus 254. Kabla ya kuanza utangazaji wa radio, lakini pia vilevile na muziki, Tanasha alikuwa anafanya mitindo, na maanisha commercial modeling kidogo hivi na nini, chini ya kampuni fulani ambayo inaitwa Dominic Models Agency bwana, Brussels kule Ubelgiji. Yani yeye alikuwa kule Belgium kwa ajili ya kufanya masuala ya commercial modeling, na maanisha masuala ya mitindo. Sio, na mrembo huyu mwenye elimu ya shahada, unajua bwana amesomea Tanasha Simone hivyo, ndio maana ukiona amepoa kwenye Kiingereza chake zungumza, basi utajua hapa kuna namna. Sasa mrembo huyu bwana ni mtu ambaye ana elimu ya shahada, na maanisha degree katika mambo ya utalii. Alafu pia Tanasha, kama hujajua bwana, ana uwezo wa kuzungumza lugha tano duniani. Imagine kabisa, anajua Ufaransa, anajua Kiingereza, anajua Kispania, anajua Kiholanzi, anajua Kiswahili, Kijaluo ndo kama sijui kama anajua, lakini atakuwa anajua labda kidogo kwa sababu ndo kwao, ndo nyumbani kwao, mamake ni Mjaluo. Sio, okay, awali kabisa Tanasha alitumia jina la Zahara Zaire. Sasa kama ujui, kitambo bwana Tanasha alikuwa anatumia jina Zahara Zaire kwenye kazi zake, lakini upande wa mitandao ya Instagram na Twitter ili kujitambulisha, ametokea Afrika baada ya kuishi Ubelgiji kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa hiyo hiyo pia inabidi ufahamu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Tanasha ni mwanamke wa pili hapa kwetu nchini Kenya mwenye wafuasi, na maanisha followers kibao kwenye mitandao ya kijamii au nazungumzia Instagram, akiwa na milioni 3.2. So kidogo ujue hiyo. Ni kibao sana, akiwa ametanguliwa na mcheza filamu Lupita Nyong'o ambaye mpaka sasa hivi ana kama milioni 9 hivi, sio? Kwa hiyo unaona namna ambavyo Tanasha pia ana uzito fulani hivi, baada ya kukaa kwenye mahusiano kwa muda fulani mpaka wanapata mtoto na CEO wa WCB Wasafi Damo Platnumz. Kwa namna moja au nyingine ilimsaidia kabisa kupata followers, kupata wafuasi ambao mpaka sasa hivi imemsaidia pia kwenye maisha yake ya kawaida ya muziki, lakini pia vilevile na vitu vingine kibao. Tanasha alizaliwa katika jiji la London bwana kule Uingereza, na alipata umaarufu mkubwa Tanzania mwaka 2015 alipotokea kwenye video ya wimbo wa Alikiba na Christian Bella, kama unakumbuka vizuri, na Garamia. Tukimaliza hapa, nenda ukacheck video ya na Garamia, hiyo ilikuwa ni Christian Bella pamoja na Ali for real, yani Alikiba, sio, ikiwa ni video yake ya kwanza kabisa kufanya. Na by the way, hiyo yeye mwenyewe ashajielezea na akasema kwamba watu kibao walikuwa wanamtafuta, lakini alimkubali Alikiba kutokana na kwamba Alikiba alikuwa ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe alikuwa anamcheck bwana kuanzia day one. Inaelezwa kwamba video ya wimbo huo ilishakuwa imefanyika na mrembo mwingine, ila haikutoka kwa kiwango kinachotakiwa au kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa, hivyo ikarudiwa na baadaye
wakaona kwamba huu Tanasha bwana kwa namna yake anaweza kafit kwenye video yetu. Kwa hiyo baada ya kushoot video ana gharamia ya kwanza na dada fulani mwingine tofauti, hiyo video bwana kama kiwango chake hakikuwa kinatosha hivi, alafu akaamua kuirudia sasa na Tanasha Donna, ikawa ngoma kubwa sana Afrika Mashariki. Sio kabla ya Kiba na Ben au na Bella, nazungumzia Christian Bella, sio mtangazaji mwenzangu Bella bana. Sawa, kabla Kiba na Bella hawajamnasa bwana, hawajampata, Tanasha alihitajika kwenye video ya wimbo wa msanii kutoka Nigeria Run Town Without Mad Over You, lakini wakashindwana upande wa malipo. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha namna ambavyo Tanasha kidogo alikuwa expensive, eh? Ukimwangalia gharama yake bwana, mtoto kama babake Muitaliano alafu Mkenya, mtoto anaringa kiasi chake, unaona tena eh? Alafu klasi yake pia ilikuwa juu. Kwa hiyo juu Alikiba pia alitumia hela nyingi sana Tanasha kutokea kwenye wimbo wake. Sasa bwana, nimekufahamisha hiyo kupitia e-news ya Triple P TV. Tunafanya hivi kila siku, kwa hiyo unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.